Tunaona baadaye pale pale kilabuni kwa kila siku. Sawa. Shikamoo shangazi. Mama. Shikamoo mjomba. Mala babu jambo. Jambo. Wapi saizi? Naenda shule. Shemaiza kazi nani? Nimechota tu maji. Vyombo. Shemaiza saizi nimechelewa, nitakuja kuosha nikirudi. Hata kama umechelewa kaoshe vyombo kwanza afu ndio uende shule. Shangazi. Si umechelewa kwa uvivu wako mwenyewe kuamka. Osha vyombo kwanza afu ndio uende shule. Nashika hii hapa. Unaniona mimi mtoto mdogo? Unanipa mimi 400? Mimi nataka hela karatasi. Hiyo hela mimi sitaki. Yaani unipe lift tena afu nilipe kweli?